Today might turn up to be the longest day ever in the life of Kikuyu traffic base commandant Rashid Koko. What started as a normal day to a traffic boss like her a few hours later would turn up to be her biggest nightmare. Koko and her deputy, David Moipei, woke up to go about their duties and perhaps mint a cent or two from the notorious matatu operators plying the Nairobi-Nakuru Highway. And so after nabbing a Nairobi-bound Nyahururu matatu, the two senior officers forced the crew out of a matatu and occupied the front seat with the deputy commandant taking the driver's seat. As illegal as it is, at least according to traffic rules, Koko and Moipei didn't know what awaited them. The two hit a lorry from behind with the front side of a Nissan matatu being completely damaged. Koko sustained serious injuries after the accident and was rushed to the Goto Mission Hospital. Driver, hata kama driver amepotea, gari natakiwa, polisi walete breakdown. Hiyo gari vurutwe mpaka police station. Dio sisi kama sako to produce that driver. Lakini sasa hapa, polisi diyo walichukua gari na kuedesha na diyo wakafanya hiyo accident. Na wametuletea hiyo hasara yote. Kwa hivyo ninge... Wakanisamisha, sami kusimama, kalawa wakakuja, akaniambia weka gari kano, nikamuliza shinda yuko wapi. Akaniambia tuko na operation. Nikamwambia wacha niende gari kando tu, nisike mtu anaenda, kuna endaji. Sasa kushuka, akazima gari na akafungua sifunguo. Nikamuuliza kwani iko shida. Akaniambia tuko na operation. Sasa kwenda kuongea na huyo karao ametoa gari funguo. Huyu mwingine base, huyu mkumbo wao akachukua gari na akaenda akatoa mbili wenye walikuwa kitia mbele, wakaingia wote watatu. Uchunguzi ndio imeanza. Tutachua kwa sababu they are in pain, they cannot talk of themselves. So we are waiting for the investigation to reveal exactly what transpired. Waje kwanza tuwaje wapate nafuu, watueleze ilikuwa namna gani.